Hello guys, huwa unapata shida sana kuweza kutambua game ambazo zinatoa GG. Basi leo ninakuletea uchambuzi huu moja kwa moja ili uweze kujua game zipi unaweza ukatoka GG. Lakini hii ni strategy ambayo inafanya kazi vizuri. Kinachotakiwa ni kwamba ni kusikiliza tu kwa umakini, basi hii itakusaidia sana katika uchambuzi wako wa mechi. Sasa leo mimi nitatumia hii Sportbet kwa ajili ya kuchambua. Kwa nini? Kwa sababu nitakwenda kutumia mbinu ambayo ni random pick. Yaani nakwenda kuchagua kwanza randomly, alafu nitakwenda kufanya analysis baadaye. Sasa kitu gani ambacho kinahitajika kufanyika? Basi wewe unapaswa unisikilize kwa umakini, kwa sababu nitakuonyesha hapa step by step. Sawa? Lakini pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, ndio kwa mara yako ya kwanza unaitazama, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Twende moja kwa moja kwenye strategy yetu. Hapa mimi nipo kwenye interface ya Sportbet. Hii ndio huwa mara nyingi natumiaga kwa ajili ya kuichambua, alafu hivi vingine nitatumia kwa ajili ya mambo mengine. Sasa ngoja nikuonyeshe kwa ufupi hapa. Kwanza nitakuja eneo hili ambalo limeandikwa today's game, ambalo ni hili hapa. Sawa, nitagusa hapa moja kwa moja. Halafu zitafunguka kama hivi. Hizi ni timu za leo. Angalia hapa today, manake hizi ni timu za leo ambazo wao wameziposti kwenye hii application yao. Sasa nini ambacho nahitaji kukifanya nikishafika hapa kabla ya kuanza uchambuzi wangu wa siku ya leo? Kwanza nitakuja eneo husika ambalo mimi nahitaji kuchambua. Kwa mfano, mimi hapa nahitaji kufundisha kwenye both team to score ambayo ni GG, yani timu zote zipate magoli, yani zifungane. Nitakuja hili eneo ambalo linaitwa GGONG, manake zifungane au zisifungane, wameweka zote kwa pamoja. Kwa hiyo nikigusa hapa, manake wataniletea game zote ambazo zipo kwenye mfumo wa both team to score. Sawa? Nakumbuka nishawahi kuelekezaga kwanza, lakini leo ninaboresha kwa undani zaidi ili uweze kunielewa, kwa sababu kuna wengine bado hawajaelewa vizuri. Sasa nini ambacho unakwenda kufanya? Kwanza kabisa nataka ni uweke kwenye mind yako, kwenye ubongo wako, kwenye akili yako, maki hiki kitu ninachokuambia. Tazama odi ambayo imeanzia moja ya 40 kwenda hadi 1 ya 70. Sawa? 1 ya 40 hadi kwenda 1 ya 70. Hiyo unaenda kuchagua moja kwa moja. Yaani nasema randomly, manake kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Sasa mimi hapo nitachagua randomly game at least hata 10. Sawa? Au kawaida kunichezesha, lakini hakuna shida. Tutaenda sawa tu. Kuna hii. Hapo unachagua moja kwa moja kwanza kabla ya kufanya uchambuzi wako, alafu baadaye ndio unafanya uchambuzi. Hizi ni game 10 ambazo mimi nimezichagua hapa. Sasa wengi huwa wanakimbilia tu, kwa sababu nimeweka strategy hii, huwa hawapendi uchambuzi tena wa ndani ambao unapelekea wanakuja kufeli. Sasa nini kifanyike baada ya hapa? Baada ya hapa kuna vitu viwili ambavyo natakiwa kuzingatia. Sawa? Hizi ni game ambazo nimezichagua randomly. Sasa kuna kitu natakiwa kuzingatia hapa. Nini hapa nifanye? Maanake nitatazama hii game ya Israel na Bulgaria ambayo ndio ya kwanza hapa. Sawa? Nitagusa hiyo game. Nitaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, nitahakikisha kwanza na kwenda kuangalia over 1.5 hii, uwezo wa kupatikana magoli mawili. Nitaangalia hapa, je, pana ni offer kwamba hii game uwezo wa kutoa magoli mawili upo, kwa maana odi yake ni 1 ya 20. Maana yake odi kuanzia 1 ya 30 kushuka chini kwa over 1.5, hiyo ni odi ambayo ina asilimia kubwa mno kuweza kutokea. Kwa hii eneo letu la kwanza tunaona tayari kama linatu offer hapo uwezekano wa kuweza kutoa both team to score. Sasa jambo gani tunatazama tena hapa? Jambo la pili, tunakwenda kutazama eneo la goal.
ambalo ni hili hapa. Hili eneo linakwenda kutuonyesha kwamba uwezo wa mmoja mmoja kuweza kupata goli katika mechi husika. Maanake tukitazama hapa tunaona amepewa over 1.5 wa nyumbani, maanake hauwezi kuscore magoli mawili, na huyu hawezi kuscore magoli mawili. Maanake hapa tayari si pazuri sisi kuweza kutabiri Boston to score, kwa sababu japokuwa hapa pana utengano kwamba uwezekano wa kuscore goli moja moja upo, lakini tunahitaji tupate uthibitisho zaidi kabla ya kuweza kuendelea na uchambuzi wetu. Nini sasa hapa ambacho ni muhimu zaidi kuweza kukitekeleza? Ukiona hivi, maanake mimi napiga X, naondoa hii mechi sio ya kuweka both team to score kwa mimi according to my strategy hiyo. Alafu hii inayofuata pia tunatazama hapa over 1.5, yes ina offer. Tunarudi huku sasa tunatazama kwenye goals lakini bado huku hii inatukatalia, manake wameanza na over 1.5. Ukiona hivi manake wao wana uwezo, wana uhakika kwamba uwezekano wa kutoa goli moja moja upo, lakini sasa sisi hatuhitaji, hatuendi kwa mitego yao, kwa sababu hii ni mitego sometime inawekwa. Kwa hiyo hapa hii ya pili tena mimi nakwenda kuiondoa nakwenda kuitazama game ya tatu. Tukitazama hapa tunaona over 1.5 wameondoa hapa. Kwa nini wameondoa na wameweka over 2.5 ikiwa odd yake iko chini ya 1.30? Manake uwezekano wa kutoa goli tatu upo. Yes. Sasa hii haiwezi kutuprove sisi kwenye uwezo wa Boston to score. Kwa hiyo itatupasa tuje tena kwenye goals tuangalie. Lakini huku pia tunaona kuna goli tatu nyumbani, alafu kuna goli moja wa away, lakini akiwa na point ya 1.38. Yes, point ya 1.38 anaweza akapata, manake kama hazitafika goli tatu kwa nyumbani, manake itakuwa ni 2-1 ambayo tayari ni Boston to score yetu inakuwa imefanyaje, imekamilika. Sasa hatuendi kwa mtego kama huu, sawa? Manake hii tena mimi nitakwenda kuiondoa mpaka nitakapopata ile ambayo inaweza ikakizi vigezo vyote. Yes, hapa tunaona over 1.5 ina 1.09. Ni very high potential. Sasa nini ambacho nakuja tena huku natazama uwezo wa mmoja mmoja. Naona hapa nyumbani ana 1.30 na huku ana 1.05. Manake uwezekano wa kuscore kwa timu hizi mbili zote ipo. Lakini sasa nisikilize kwa makini. Unapoona odd imeanzia 1.30 kushuka chini kwa over 0.5, maana yake huyo mtu ana uwezo wa 90% kuweza kufunga goli katika siku hiyo kwenye mchezo. Kwa hiyo tunavyoona hivi, maana yake kuna uwezekano wa kutoa Boston to score kwa kiwango cha hali ya juu sana. Sasa mimi kwa hapa nimesha prove, yes, at least hii inaweza nikaiweka Boston to score. Hii inaweza nikaiweka Boston to score vizuri kabisa. Japokuwa bado kulikuwa kuna point fulani hapa nimeibiwa, point kama 8 hapo nimeibiwa, lakini no sweat. Mimi nitaichukua kama Boston to score hiyo. Halafu nitaangalia au Al Nassr ambayo ndio game yetu ya pili, tutazame vizuri. Yes, over 1.5 inatu offer. Tukija hapa, yes, over 1.5 hawa wameanza moja kwa moja kwenye over 1.5. Hii mimi naiondoa kwa sababu ni mtego. Nimepewa kama mtego hapo. Kwa hiyo kuna wakati lazima utumie pia nini. Yes, hapa over 2.5 hawezi kutu offer, lakini tuje kwenye eneo hili bado tunaona hawezi kutu offer. Kwa hiyo itaondolewa hii. Hii nitaondoa. Tutakuja kwenye Montenegro na Turkey hawa. Tutazame, yes, kwenye over 2.5 hawezi kutu offer. Twende kwenye lengo letu la Boston to score. Tunaona upande mmoja wameweka hii, upande mmoja wameweka over 1.5. Lakini bado mimi nitaiondoa. Kumbuka tuliweka game ngapi? Game 10 tulipick randomly. Kwa hiyo hapa tunatafuta walau tupate game 2 au 3. Yes, over 1.5 hii hapa inatu offer. Tukija kwenye goals, tunaona kwenye goals kidogo panaleta ukakasi kwa sababu wameanza na over
over 2.5 over 1.5. Yes, hii inaweza ikatoa, kwa sababu wao wana uhakika kabisa timu zote mbili zinaweza zikascore goli moja moja. Wana uhakika na ndio maana wameanzia over 1.5. Lakini ni nzuri, ila mimi siwezi kuitumia hiyo. Siwezi kuitumia hii, nitaitoa. Ndio maana nimesema leo nataka nikupe ya ndani kabisa. Ndani kabisa. Haya, twende. Hii tunaona over 1.5, yes, inatu offer vizuri. Tuje kwenye goals ambayo tunatazama moja moja. Hii ni moja ya 30 kama unavyoona hapo, ipo chini ya moja ya 30 kupata goli moja. Na huku moja ya 29 kupata goli moja. Maana hii imequalify moja kwa moja kwenye both team to score. Sawa? Hii imequalify moja kwa moja kwenye both team to score. Ambayo ni game yetu ya pili hiyo tumeipata. Tutazame hii ya tatu kama ita qualify au namna gani vipi. Hapa naona haija qualify kwenye over 2.5. Tuje tutazame kwenye goals. Hata kwenye goals nako haija qualify. Kwa ina maana hii tunakwenda kuiondoa. Sawa? Tunakwenda kuiondoa. Kwa hiyo total tunakuwa tumepata odi mbili ya 30, odi mbili ya 35, ambayo hii kimsingi ni odi moja nzuri sana. Manake katika game 10 tumepata game mbili ambazo tuna uhakika nazo zinaweza zikatoa both team to score. Kwa hiyo hii ni njia moja bora sana ambayo wewe unaweza kujipatia odi mbili ikakuletea matokeo mazuri kila siku. Ukitumia mbinu hii itakusaidia sana. Ukitumia mbinu hii itakusaidia sana, kwa sababu huu mfumo ni mfumo ambao unafanywa uchambuzi na trick zipo humo ndani. Kwanza kunafuatiliwa kwa makini, alafu pili kuna baadhi ya taratibu zinafuatwa kuhakikisha kwamba namna gani wao wanaendesha mifumo yao, ili na mimi namna gani niweze kuendesha mfumo wangu wa uchambuzi. Hii ambayo inasaidia sana guys. Hii ni booking code. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.